Yapo katika sehemu sabini inazidi kusonga mbele unaita Light and Shadow. Hapa nipo na mnyama mkali unaweza kumuita mbena babalao. Movie studio. Ya, sasa hivi wamebezi katika maswala kuweza kuweka movie kwenye external flash disk. Lakini pia unajipatia movie kupitia link. Yani WhatsApp na Telegram. Maendelezo ya movie mpya ni kuanzia siku ya Jumatano asubuhi. Lakini hii ni kwa wale wateja majumbani. Ila kwa wale wafanya biashara, siku ya Jumanne usiku na tunakesha tu kama kawaida. Lakini pia wanauza flash disk na memory card. Bena babalao ndo bare mjini. Huyu anapatikana pale Dar es Salaam, maeneo ya Tuangoma, mtaa wa Kosako. Eh. Ndio mkale anazidi kuweza kutuwakilisha vema zaidi, karudi upya. Bena. Kazi ni kwako, kwa kazi yote pale da kujipatia zile movie zote za The King. Msake huyu mwamba. Usisumbuke sana. Wewe nenda pale Tuangoma, mtafute mkali. Mtaa wa Kosako. Sabini hapo inazidi kusonga mbele. Sasa, kwenye kituo cha Shanghai, Mr. Go, naendo na timba, ili kuweza kutana vijana, na kuwapa mwongozo ni sehemu gani ambapo wanatakiwa kuweza kuelekea huko maeneo ya wahuni, na wapi watakapoweza kufikia. Dogo alipoweza kucheki mhusika ndo huyu hapa, kwamba wakimbana huyu, atawapa information kamili, ni sehemu gani ambapo wataweza kuwapata watu wanaweza kuwatafuta. Chuhunye, Xiaojiang. Xiaojiang. Maashang, njiyo tasang sinde gangwela. Muda si mrefu unakwenda kuanza kazi yako mpya. Ticha yumi. Asante kwa kuweza kuweka umakini kwangu mimi kwa muda mrefu. Najua utakuwepo hapa mwenyewe. Inabidi uweze kuwa makini. Okay. Xiaojiang. Xiaojiang. Yu lao shi ni yu shimu. Misa yu, kama unachoto unahitaji kusema sema tu. Amna. Ni ayo tu. Kwa sababu leo ukiondoka sijajua tuweza kuonana kwa wakati gani. Nikipata nafasi siku nikirudi Shanghai tutaonana tu. Okay, poa. Kumbuka nampenda sana binti, kumwambia ni kwa kazi. Haya. Wakaona wapate chai. Ni ya kwa gana. Mr. Go. Anahitaji kuelekea kwenye ofisi. Ya teacher yu. Na iko mbali, iko hapa mjini. Lakini alikuwa na mashaka kwamba anafuatiliwa. Alipata wasiwasi anafuatiliwa. The fine accounting ndo hii hapa. Kucheki pale pamefungwa. Watu wanachomoka na bunduki mzee. Eh! Akajua lazima target ni ya kwangu. Kaunga. Mfuateni. Kwa hiyo hakutaka kuingia hapa, maana ingekuwa ni msala kwa wale walikopo ndani. Lakini alisimama hapa kwenye ofisi kwa muda mrefu, wakamdandia. Tulia. Kwa nini mnanikamata? Kaa kimya. Yaani mtaani kwa upe saa saba kadandiwa. Weko na kitambaa, sipigipigi kelele. Mchukueni huyo. Sijama wakashangaa sana. Wakarudi naye. Kuna watu wakawa naona ile swala. Hebu jiheshimuni. Mnanikamata kwa nini? Kwani mnanikamata, nimefanya kosa gani? Achilieni. Misa yu anaangalia muda. Nafikiri Mr. Guo atafika hapo muda si mrefu. Mheshimiwa, kuna mtu amekamatwa huko nje. Na watu wamepaniki kweli kweli. Eh, hey, chungulia dirishani. Kuna mtu anazamishwa kwenye gari. Kwani mnanikamata? Kwani mnanikamata? Ni Guo. Huu ni msala. Waambie watoto waweze kuondoka haraka. Zimjini, twende. Wanyama wakafika. Kwa nini mzee alisimama hapa kwa muda mrefu kwenye ile jengo? Wakawa na mashaka. Anakuja kula chabo. Hiyo akajua ni kisanga. Oya, nende ndani. Tushazunguka. Wewe inabidi uweze kuondoka. Alimwambia mfate. Kuna vitu vya muhimu vya kuweza kupiga moto. Destroy kila kitu. Uwe tulieni. Maji nitoka dandio kabla ujajikoki.
wa kwanza kaliamsha. Chuma melia. Paliwaka moto hapo ndani. Zinju, nifuate haraka. Zinjini. Kuna mlango wa siri. Hii ni njia siri. Yawe kuweza kutoroka. Mbele utakutana barabara. Itakupeleka moja kwa moja mpaka mtaani. Nenda ukakutana comrade Azalei. Na umwambie kila kitu kilichoweza kutokea. Azalei. Mr. Yu, wewe ondoki, naambia sikiliza. Wewe tafuta rekodi, yani radio. Lakini tuunguzani wote naambia sikiliza. Zenjini, unapaswa kufahamu kabisa, dokumenti zina umuhimu kuliko chochote. Kuliko hata maisha yetu. Kwa hizo dokumenti ondoka nazo hapa, ili kukamilisha kazi yetu. Nenda! Hiyo ni amri! Ntaondokaje ni kuache. Zenjini, nadhani unajua kwamba nilikupenda na moyo wangu wote. Lakini sikuwa na uhodari wa kusema pindi nilipoweza kujua kwamba ziango ndio yuko kwenye moyo wako. Kwa hiyo nikaamua kuweza kuchagua upendo wangu niweze kuuzika ndani ya moyo wangu tu. Zenjini, inabidi uishi vizuri. Na kutakia maisha mema. Nenda! Kafunga, yeye akabaki. Bado ni kizaza. Dogo pigi risasi zimeisha. Tafanyaji. Fata. Anatoka limeminiwa nyingi. Sachini. Wanafika ndani wanakutana babako ametulia kwenye kiti. Pembeni kuna bomu wajajua. Wakaingia. Yupo na telegram. Nyuma kuna kombora. Mr. Yu, huyo hapa. Washirika wenzako wako wapi? Ziango yuko wapi? Nina njia nyingi sana za kukufanya uweze kuzungumza. Amini usiamini. Ni kweli unahitaji kuweza kujua ni sehemu gani alipo? Ndio. Huyo hapa. Alisambaratika nao. Binti akiwa nje. Na alichosikia ni mlipuko tu. Kwamba Mr. Yu hayupo. Junjie kuna taarifa alikuwa kiza kuzisikiliza. Mambo aliweza kutokea, wajepani waliweza kuyafanya. Wakiona ile plani yao wanaweza kuita Golden Lily. Walimwaga damu nyingi sana za wanajeshi wetu. Lakini mwisho nao pia wameweza kuanguka. Baada ya kuweza kuiba hazina ya taifa. Lakini hazina hiyo iliweza kurudishwa na imeweza kufika salama salmini maeneo ya Chongqing na iko kwenye mikono ya serikali. Junjie. Yaani kama vile akawa anajutia, maana mwanzo alishindwa kuweza kuamini wenzake. Lakini jambo leza kulifanya limekamilika na amana imefika kwenye mikono ya serikali. Kumbe liko hapo sahi. Kumbe ngoo pia liko hapo sahi. Shi pia liko hapo sahi. Komunisti wapo sahi kwa kila jambo. Si kwamba ni waasi. Wanajua wanachokifanya ni kwa ajili ya taifa. Maneno Blackberry. Ilikuwa ni vipi? Dayun. Nilijua kwamba anashirikiana na wa Japan. Lakini hiyo ina maana yeye kuweza kuwa msaliti. Natumai hatuweza kutana kwenye uwanja wa vita. Tondoke. Wacha.
Aliwaambia wenzake tu waweze kuwa makini. Ikabidi kutoka kamata simu. Alitaji kuzungumza na Mr. Cheng ambaye ni mkubwa wake. Hawa wanaitafuta Waihun ama Wahun. Huko Wajapani wamepeleka kikosi cha siri. Wana mpango wa kuweza kupiga benki kuu, maeneo makubwa makubwa, viwanda. Yani wauni yote waisambaratishe kuipiga moto iwe kwenye mikono yao. Sasa hao wanataka kwenda kudhibiti hilo swala. Pamba na jeshi la siri la Kijapani liweza kutumwa huko Wahun. Kuna safari ndefu kidogo ya kufika Wahun. Marachumba zinalia. Shia litambua. Ni 38 beige shell. Inaonekana kuna watu wanaweza kupambana na Wajapani. Tuendeni tukaangalie. Alijua ni bunduki ya Mchina. Sasa kuna Wachina wanapambana na Wajapani. Wakawa wanachungulia. Wako njiani kuelekea Wahun. Kazao kala chuma. Kabakia huyu hapa akanaswa. Mkamateni. Sasa unataka kuweza kujua hao tuna kina nani wanaweza kupambana na Wajapani. Kazao wameuawa. Mmoja amekamatwa. Ango. Tunawezekana kuweza kumsaidia mmoja? Tutashapa. Inabidi tuweze kutafuta njia. Lakini idadi yao ni kubwa. Tutamsaidiaje? Inaonekana anapelekwa barak, yani kuna kambi. Kwa hiyo tufanye nini? Tumwache auawe bila kumsaidia? Cha kwanza tutafuteni sehemu ya kuweza kujificha, alafu tuangalie njia gani ya kumsaidia mtu huyo. Kwa hiyo akatafuta makazi. Sasa sikilizeni. Mimi na Saneri tutaweka ulinzi nusu usiku. Alafu shi utafuata. Linju, akaambia na maana kwamba kazi zote za usiku nataka kuweza kufanya, anaambia sikiliza. Nyie inabidi muweze kujipumzisha. Mimi pamoja na Linjung tutaweza kuweka ulinzi kwa nusu usiku. Alafu itakaweza kufuata itakuepo ni mimi ni Saneri pamoja na shi. Mimi kwangu sio tatizo, lakini wanawake kuweza kutulinda inakuwa ni mbaya bwana. Wanawake inabidi muweze kulala. Lakini kwa kuwa waliweza kungangania sana na kumtoa nguo, kwa sababu kila kazi anaifanya mwenyewe, walitaka iweze kujipumzisha. Angoa akasema basi hakuna shida. Saneri pamoja na Mr. Chi watakwenda nje kuweza kuweka ulinzi kwa nusu siku. Alafu baadaye ataamka Wenjini pamoja na Linjiu. Kwa hiyo Angoa yeye aliambiwa ajipumzishe tu. Kwa sababu amefanya kazi nyingi na hajapata usingizi kwa muda mrefu. Wenzake akamwambia swala la ulinzi hakuna shida. Lakini Anguo ana mipango yake. Kwa hiyo akatafuta sehemu ambayo sio mbali na ile kempu ya Mjapani ilipo, kwa ajili ya kujihami na kuangalia ni njia gani ya kuweza kumsaidia ule mateka na kuweza kujua ni wapi alipoweza kutokea. Kwa nini alikuwa akiweza kupambana na Wajapani? Nikwambie sina la ziada katika sehemu ya 70. Sasa tuelekee katika sehemu 71 ambayo inatupeleka kwenye finali ya season 1. Season 2 nimekuambia ni wiki ijayo. Kwa hiyo usiogope.